Naitwa Yusuf Katura, diwani wa kata ya Kasulo katika wilaya ya Ngara. Leo ni siku ya muendelezo wa wiki ya maji. Katika kata yangu hali ya maji 60% iko vizuri. Na 40% bado, lakini tunaendelea na utekelezaji. 60% nikizingatia kwamba katika kata ya Kasulo tuna vitongoji 15. Kati ya vitongoji 15, vitongoji 8 vinapata maji ya bomba ambayo ni maji safi na salama. Lakini vitongoji 7 bado havijapata maji. Lakini tunaendelea kuomba fedha na tunaendelea idara ya Roasa inaendelea kushughulikia jambo hilo, na tumeshapata umeshakuja kukagua vyanzo vya maji hususan katika kijiji cha Nyakariba. Kijiji cha Nyakariba vitongoji 4 vyote havina maji ya bomba, na ikiwa ni pamoja na kijiji cha Kasulo kuna baadhi ya vitongoji kama 3 hivi havina maji. Sasa basi, na wameshafanya usanifu tayari, tunasubiri shughuli iende ianze mara moja katika mwaka huu wa fedha ambao unaanza sasa 23-24. Tuna ahadi ya kupata maji fedha kwa ajili ya kuanzisha swala la maji, na wananchi wanasubiri mradi huo kwa hamu, lakini tuna imani na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iko chini ya Samia Suluhu, ambaye sasa anafanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba anatua ndoo kichwani wa mama. Ni kijiji cha Nyakariba. Kijiji cha Nyakariba vitongoji 4 havina maji. Lakini pia kijiji cha Rwakaremera bado vitongoji 2 havina maji. Pia na kitongoji cha Kasulo na kijiji cha Kasulo katika kitongoji cha Kigando na Kihanama maji bado yanaleta shida, kwa sababu miundombinu ya kitongoji kile ni ya zamani, kipindi kile cha wakimbizi, sasa imeshakuwa chakavu. Hivyo sasa wanaboresha mradi kuhakikisha kwamba sasa wanafumua upya ili kusudi wajenge upya watu wapate maji safi na salama. Katika swala la mbunge, mbunge ni kijana mzuri, shupavu na mwenye mwelewa na msomi, na anayepokea maoni ya watu. Nikizingatia kwenye kata yangu ya Kasulo ameshaleta fedha nyingi na miradi mingi imetekelezwa, hususan vijumba vya madarasa, barabara pamoja na maji. Na tayari alishaniahidi kwamba ataleta sehemu ambazo hazina vyanzo vya maji, atajitahidi alete zile mashine za kudrill ili tupate maji ya pumping. Kwa hiyo nina imani na mbunge wangu. Mbunge wangu yuko vizuri, yuko vizuri sana. Na namuombea kwa Mungu ili kusudi 2025 apite kwa kishindo kikubwa sana.